Hi guys, Doris Mochwa here, and I'm excited sana kukua na guardian angel na his wife. Hi. Hi. What's up? Aki mnakaa poa, mnakaa poa sana. Siko poa. Nashukuru. Asante. Unaweza sema je kuhusu the event? Imekuwa awesome. Hey, nimefurahi sana. Moji amefanya kazi poa sana. Na nashukuru sana kwa kila msi ame turn up kwa sababu ya ku support Moji na ku support Cheza Gospel. Imekuwa an incredible event na nashukuru sana. Asante mafans wetu wa Umo wa Island yote wale wame come through. Asante sana. Kuna rumors ya kwamba gospel industry kuna venye iko dead. Wewe umeiona? Si wewe umeona? Asante. Yeye imejibu. Yeye imejibu kila kitu. Alafu unaizambia je artist wenye wanatoka gospel on industry kila? Benachi sienda bana tafadhali ndugu yangu. Wewe ndio superstar kwa hii interview. wale wanatoka? Wenye wanatoka gospel on industry kila. Mungu huwezi mwacha. Wezi mwacha, ukisha test of the goodness of God, hawezi kumwacha. Kwa hivyo, haina shida, ni season 2, mtu anakuanga na seasons kwa life. So kuna hiyo season kidogo, alafu watarudi tu. Unaweza toka? Gospel? Haiwezekani. Alafu nimewatch performance yako, yeah. Na ukisimama tu hivyo on stage, everybody knows your song word to word. Yeah. Unafeel aje? Ndiyo sababu siwezi toka, kwa sababu kuna hao watu wanabarikiwa sana na hiyo mziki. Kwa hivyo hao, hao wanabarikiwa sana hao, nikiswitch. Nitakuwa nimewatupa wapi. Na understand? Yeah. Na nashukuru tu Mungu. Hiyo si ati kitu ati ni kwa sababu najua kuandika ama najua kuimba ama nini. Hiyo ni kitu Mungu ndo anaweza tu kuifanya hivyo. Kwa hivyo ndo maana kila siku nataka tu kuishia God. An encouraging word. Tutafute ufalme wa Mungu jamaa, tuokoke. Nimeona watu wameokoka hapo kwa event. Yaani hiyo ndio kitu imeguza roho yangu. Roho yangu hii mwaka ni kuomba tu watu waokoke, wamjue Mungu na wafuate Mungu. Kwa hivyo vile nimeona watu wameokoka hapo Cheza Gospel, nimefurahi sana na tuzidi hivyo hivyo. Asante. Asante.